Yani mimi hapa nilipoona mavetedani, nimefurahi nimefurahi hadi kundumbura. Mavetedani tujipige makofi. Na hapa nimemwona hadi mayai. Hapa niko na pembe. Pembe wasalimia watu kidogo. Salala. Yani. Yani nimefurahi kupita kiasi. Unajua sisi mavetani tunasaulika nyie. Sasa taratibu basi. Kikao hiki sio cha kwako. Hapa unaweza ukaleta mfurugu hapa. Kuna watu, kuna posi. Kuna Jamali Rwambo yupo hapa. Yani hapa unaweza basi taratibu jamani. Kana kawaida ngwendo lile kwa raza hapo. Ngwendo. Yani hapa tuko mavetani kwa raza yetu. Mavetani ndio kila kitu. Unajua mtu anasema sio kafika wapi kafika, lakini veterani ndio kila kitu. Na mimi na veterani mwenzangu si mwingine ni Bambo, tumsikie naye anasemaje. Alo. Kwani kuna shida? Nimefurahi sana. Pandisha bani ya kwangu. Pandisha. Hakuna shida kama kuna wengine vile vile naweza mkajiunga. Kuna shida? Mabetrani kuna shida? Hapo ni shida. Hello. Uneki ponzi la kibetrani kidogo. Hello. Kuna mwingine? Mabetrani mtanitoi lao. Ebani. Admayani. Asenti. Asenti. Hello. Mbona kumbe vitu kama hivi mabetrani tunasauliko tu. Lakini kumbe tunakumbuko. Nimetishi sana. Basi mimi nimefurahi. Na mimi niseme kitu kimoja, kwanza nimewapenda sana. Nimewapenda mpaka kwa moyo. Na mimi nasemi veterano Azam TV popote mlipo, washikilieni hapo. Wanatisho.